Hey guys, subscribe, comment, share, Baraka. In the Chui family. Okay guys, there is something I want to share with you. Napa kuna mtu nataka kuuliza maswali na ako karibu. Wacha nimuite kidogo. Come kidogo tu. 1 minute. Hey, niaje bro. Niaje. Hey, kwa fit mimi. Niko na swali nataka kukuuliza. Niuliza baba. Kwa nini wanawake wakienda choo? Haja kubwa ama ndogo wanatumia tissue TP. Oh, TP. Eh. Lakini wanaume wakienda kama ni haja dogo wanatumia hiyo TP. Okay, sisi wanaume toka mtu akizaliwa tuna brushingi kwanza meno na sulfuric acid. So saa wewe ukienda kwa choo ukiwa mwanaume hakuna hata uende haja dogo haistikingi juu. Wewe bora umezoea kufanya kila kitu sulfuric acid. Hiyo sulfuric acid inatoka wapi? Sasa inatoka kwa mwili ya mwanaume. Eh, sasa ndio unajua mwanaume ni mwenye ameumwa. Mtu ameumwa. Inaitwa mwanaume. Mwanaume. Okay. Sasa ndio ungetaka kuniuliza swali lingine. Nilikuwa na swali. Kwa nini binguni? Mtu hawezi kuchukua kitu alete duniani. Ah, juu binguni ulitoka binguni ukaletwa duniani. So uko uwezi rudi na hii miri. Unajua kwanza binguni mko na familia yenu. Aje? Aje sasa? Familia yenu si iko binguni. Wenye walikufa mbele yako, si walikufanga na wakaenda binguni. Ndio hata mtu ajuangi siku yake ya kukufa. Na mlango ya binguni iko wapi? Saa hiyo sijui. Ati ujui. Mimi najua mimi nilijipata. Ulijipata huku? Eh, kabla saa kabla mimi nilisoma wapi? Mimi nilisoma shule. Shule gani? Shule primary. Na vitabu. Ulisoma kitabu gani kuhusu hiyo? Hiyo ni kitu nilikuja kwa mafikira. Niliota. Ni tabori. Bora hiyo si ya